Hongereni. Naona sasa mmepata raha. Haya, na anatuongoza. Karibu. Singa. Yeah. Hiki ni kituo cha nne kwa mpangilio wa distribution. Hiki ni kituo cha nne katika kituo. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa policy za kwa sera za donors ambayo ni shirika la IHH kutoka Uturuki kwamba tunaweza kusupply maji sehemu ambayo ni umbali wa mita 500 kama hakuna maji. Kwa kutoka hapa kutoka kwenye source mpaka hapa zimefikia, lakini kuna kile cha kutoka kwenye kituo chenyewe mpaka dispensary hakijafikia mita 500, lakini kwa sababu ya unyeti wa taasisi tumeweka pale kwa ajili ya na hapa ndipo niliposomea. Hapa? Yes, hapa ndipo niliposomea. Darasa langu la kwanza nilikuwa hapa nimeshagondoka. Darasa la kwanza nilikuwa hapa la pili, la tatu, la nne, na saba ile ambayo ina karibu. Hongera sana. Mimi nangu katika saba nimefanya kwenye ile la mwisho. Hongera sana. Asante. Nani namkuta? Yametoi. Haya, tunashukuru, naomba tuendelee, tutaongea huko.